Mkoyo lazima nife na mimi. Lazima uende. Mfano hizo sumu nazipataje? Hizo sumu. Iko ng'ombe pale. Ah, kwenye misitu. Iko tumetoa na wageni, tumeenda kwa wageni. Na so no ako atanga. Ileta iko pale. Ah. Na misitu am ababu shitaza ziko na tashere. Mimi nikajua sumu kwa sababu kama unakumbuka kuna siku nilikuwa nakuja asubuhi na yule jamaa. Nilikuwa naona mnafanya hivi mnapekecha, si ndio? Sasa nikajua sumu mnaweza kuwa mna laniwa ya peko tatia. Ile ni miseko. Ile ni miseko. Na miseko hapa. Ile ni kupekechea moto. Pekechea miseko kupekechea moto. Dako tazoa mambo. Kuna sumu. Dako kacha kwa nini? Ile unatakiwa na kapeta na alafu. Ndio ndio. I'm going to go to the house. Wakati wewe pale umetegemea wewe haina maji. Haina maji. Haina maji. Haina maji. Tuanga hivi. Natoa maji. Kama ziwa. Kama hiyo maji. Unaifanyaje? Unakamua. Ndio unaitengeneza sasa. Kuna kanga kama sukari. Kiganda. Ndio ni sumu. Yaani cheni kuizona sio kanga. Masala kwenda boko chini. Mfano kuna kabila fulani, mimi nilikuwa nasoma kabila. Kuna kabila liko Ethiopia. Hilo kabila linakula nyama za watu. Yaani mfano mtu ukienda peke yako kwenye hilo kabila. Wanakula. Je, nyie mshakusikia hilo kabila? Yaani liko Ethiopia, liko nchi nyingine tofauti. Eh? Wanaokula watu. Makonde. Makonde wako wapi? Makonde. Anasema makonde atoje. Okay, sema tuelewane. Kwa sababu kuna kusema masandao tunaelewana. Eh. Kuna kabila fulani wanakuambia tu ukiingia pale. Yaani ukiingia ukiwa peke yako. Kisha ingia. Mfano kama hapa simekuja peke yako. Kuna jamaa wananishika. Bepese. Wanashika panga. Kata shingo. Dawao. Eh. Sema makonde. Lakini amjua kwa hapo. Wanekula. Chula. Binadamu. Binadamu. Ah, wakali sana wale watu. Ukiona umeugua tu kidogo tu. Wamechinja. Bado umebadilishwa. Kama mimi kama ni huyu ameugua, wangu wananibadilisha chap. Nimeshaadiwa wadilabu. Je, nyie mnaamini kwamba una kwa upande wako unaamini ni dhambi au unaamini sio dhambi? Ni zambi kabisa. Sasa auamini kwamba ni utamaduni wao? Mbona watu ni utamaduni wao? Sasa kwa nini unasema kama sisi si wazambi? Sisi tunaua nyani, tunaua mnyama wote, na kasoro nyoka na nyoka tunakula kama kobra mnamla? Kobra. Ah, we. Kobra bato kobra ni kali sana sana hapa ni kobra kobra bame akate hawa nikagoto ile ambayo anapanua mfanya huyu alivi kwa nyama pia super sasa bado tunaona kubwa anaita pia ni sim yani akwata pimbi bado tunakula anakonda ile nyeusi ile wengine tunakula anaamsha kichwa sasa wakati mnapokuwa mna sasa ni Sini, kabla ya kuondoka